Karibu Mtanzania kwenye yale yaliyojiri kwenye magazeti mbalimbali kwa siku ya leo, ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2023. Karibu kwenye yale yaliyojiri siku ya Jumanne, kutoka nami Samson Johnson, tukianza na habari mbalimbali zilizojiri kwenye gazeti la kwanza, gazeti la Mwanaspoti, katika ya michezo na burudani. Picha kubwa ni Jonas Mkude pamoja na kochi mpya wa Yanga. Habari kubwa nasema sasa itakuwaje, Mkude apewa mkataba Yanga, abadili kikosi cha Gamondi. Ni kikosi cha kocha mpya wa Yanga mara baada ya usajili wa Gerard Jonas Mkude. Sababu ya Arteta kumsajili Kai Havertz nayo imeorodheshwa homo ndani, ukipata nakala ya Mwana Sports. Habari nyingine ni kwamba huyu Gavi anatisha, usajili wa Azam ulifeli. Hapa hiyo ni kwa msimu uliopita, aliondoka Simba, amtaja Moses Firi. Naam, kwenye transfer zone hapo kuna wachezaji wengi kweli barani Ulaya, kiwepo kipa Kepa pamoja na wengine wanaohusishwa kuhama kwenye vilabu vyao. Gazeti la Sport Extra lenyewe habari kubwa ni kwamba chuma cha Yanga hiki hapa, jezi namba 6 ni mali yake, kuhusu kukaba kupiga pasi ni bala. Katika picha tunaona kuna mchezaji yuko hapo sasa. Je, ni yeye ama ni yupi? Hatujajua bado utambulisho wa wachezaji ujaanza. Muaji wa Yanga apewa miaka miwili Simba, huyo ni Kib Dennis, akiongezwa mkataba na wakundo Msimbazi. Simba yasajili beki Kisomi. Simba yatangaza siku ya kumwaga rasmi Mkude. Gamondi aanza kazi rasmi Yanga, ni kocha mpya wa Yanga. Ateta afichua siri sababu za kubeba mastaa Manchester City. Na hilo ni gazeti la Sport Extra. Gazeti la Nipashe sasa, habari za kitaifa, mwanga wa jamii. Habari kubwa ni kwamba mwanasheria mkuu serikali aibukia sakata la bandari. Simba kutoroka hifadhini. Waziri utalii awapa tahadhari watu wanaotembea usiku. Habari nyingine nasema budget mikopo ya elimu vio vya juu na vio vya kati sasa ni bilioni 800. Cameron kimeeleweka, waziri mkuu huyo wa Uingereza. Polisi wadaiwa kuchukua dola za mshtakiwa. Mauaji ya dada wa bilionea Msuya, habari hiyo unaikuta ndani kwa ukina zaidi. Gazeti la Jamhuri lenyewe linasema kigogo TAKUKURU amua kumshtaki mwanasheria mkuu wa serikali, awajumuisha pia mawakala wa majengo na dalali, kisa cha kudaiwa kodi ya pango miaka mitatu. TPA vs DP World, wataalamu wasema unavunjika mkataba, unavunjika, sio kwamba uvunjiki. Awamu ya sita ya shusha neema. Neema gani hiyo? Ukinunua gazeti la Jamhuri ndani leo unakutana na habari nzuri hizo. Mwananchi, bajeti ya pita na kodi za maumivu. Yam, bajeti ya serikali hiyo imepita trilioni 44.39. ni mnyukano wa mawaziri Mpina bungeni, Mwigulu na Mpina bungeni. Jaji Felish sasa atoka mafichoni, CCM yashusha nyundo moja kwa Karume. Hilo ni gazeti hilo la Mwananchi. Bilioni 240 za Rostam Mazizi kuibeba Zambia. Walioua ndugu kwa viboko jela. Namna ya mshtakiwa alivyotiwa mbaroni unaikuti ndani. Gazeti la Taifa Leo na nyule sema hii imeenda. Ni bajeti ya serikali hiyo mara baada ya kuweza kupitishwa. Na hayo ni yale yaliyojiri kwenye magazeti kwa siku ya leo nchini Tanzania. Unaweza kubonyeza alama kusubscribe, bonyeza alama kengele, uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu pale ambapo tunaziweka.